Okinam, leo naomba ni kuonyeshe jinsi ya kutengeneza beat ama midudo tofauti tofauti. Kama vile kuna watu wengi wanasemanga miafanya bongo, bongo gospel. Okay, ni sawa tuko hapa nchini Kenya, lakini leo ningetaka ni kuonyeshe namna ya kutengeneza beat kama zile. Na okay, beat zilizotulia, miziki iliyotulia, midudo iliyo karibu kufanana na ile. Na hapa nitakufungua moja ya project ambazo mimi mwenyewe nimezifanya. Na naomba nikuchezee kidogo tu. Hii ni beat ambayo ni already nishaitengeneza. Sikia kunazo baadhi ya vitu nitaenda kuzirekebisha hapa kwa Rolls, kwa sababu ikuwa zile vitu nimetumia lazima ukae ukiziseti. Ya pili hapa unafungua kama unavyosikia zinaendea, lakini Rolls zangu nimezipanga nimetumia super quartet, nimetumia canvas. So hapa kwa hypersonic mimi niko na
expansion zangu, XP guitars. So nimezieka, nimeziongeza pale kwa hypersonic. Natumia muted clean one, ndio maana unasikia inalia hivyo. Nadhani nimeelezea hapo kwa utaratibu. Snare yangu hapa pia nimeipata kwenye mitandao. So kick nimepiga tu ile kick ya kawaida tu, taratibu wa 4 steps. Snare pia nimepiga ule taratibu wa zouk. Mask inalia hivyo. Tena nikafanya kitu kingine muhimu, nikaiongeza na snare nyingine pale pia ya kwangu, alafu nikaongeza na rim. Sasa kwa rim nijaribu at least kubadilisha kiasi, nikakuja kwa mixer. Rim yangu nasikia kuna vile inalia chini, nyingine iko juu. Tena iko na reverb, nikaongezea reverb kiasi hapa, at least nipe isikwe kavu tena zaidi. Alafu kuna vile nasikia inapanda inashuka, manake hapa kwa velocity sikutaka ibizane sana na kick yangu. So nimezusha chini, nimeshuka chini, so at least ikiwanga pamoja na kick itanipa headache vile. Kitu kingine hapa nimechapa ni bass. Angalia besi yangu taratibu pale, migonga gonga yani. Ni kitu cha muhimu sana nimezingatia ni key. Expansion kuna jazz guitar then hako ndo nimetumia sasa, kana mlio mzuri kwangu. Nikicheza kwa pamoja